Ine hapa ni kwamba baada ya bunge la seneti kuidhinisha ombi la wakilishi wadi wa Meru kwa gavana wa Meru aondolewe afisini, hali katika kaunti hiyo bado ni tete baada ya wakazi kuandaa maandamano ya kumshinikiza gavana huyo kuondoka afisini mara moja. John Java Kiania anatuarifu kuhusu maandamano ya siku ya leo ambayo yameingia siku ya pili, ambapo pande mbili zimepimana nguvu. Utulivu katika kaunti ya Meru bado haujarejea licha ya bunge la seneti kukubaliana na ombi la bunge la kaunti ya Meru la kumuondoa afisini gavana Kawira Mwangaza. Maandamano ya leo yakiingia siku ya pili, ambapo wakazi wamemtaka gavana Mwangaza kuondoka afisini na kungoja uamuzi wa mahakama. Wewe fahamu gavana Kawira Mwangaza, jenzi wa Meru wako kwa barabara leo na atakuwa hapa kuanzia leo mpaka ile siku Kawira Mwangaza wako ofisi. Nakuambia rais wetu atuondolee Kawira Mwangaza kwa ofisi, na ikifika Friday kama huyo mama anatoka kwa ofisi, tutaandamana mpaka huko. Maandamano ya leo yakianza mapema asubuhi, ambapo kundi la vijana lilifunga barabara kuu ya Meru Makutano na kusababisha polisi kutumia vitoa machozi kufurusha waandamanaji hao. Vilevile polisi walilazimika kuweka doria katika afisi kuu za gavana wa Meru kutokana na umati mkubwa uliotaka kuingia afisini. Na sisi tukisema wa Meru hawapendi viongozi wanawake. Mimi ni mwanamke, napenda sana uongozi wa wanawake. In Kenya tuko na gavana wa sita wanawake. Hatujasikia mahali kwao wakipigwa kwa sababu ni wanawake. How special are you? Hali sawia ilifanyika katika miji ya Maua, Nkubu na Rare, wakazi wakishtumu gavana kwa kuwa afisini kinyume na uamuzi wa bunge la seneti. Vilevile wamemshtumu mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakango kwa kutoridhia ombi la seneta wa Meru kuwa gavana hafai kuwajibikia pesa za kaunti zinazotumwa kwa ajili ya maendeleo. Kwamba pesa ambayo itaruhusiwa ije Meru na ipotee, we are telling the controller of budget, you take full responsibility. Kama mnaona kama tunaonea huyu mama, si mtupatie Anglandres wanga mchukue Kawira, ama mtupatie sasa limbarire mwaka moja alafu mpeleke Kawira kule Embu. Aidha, baadhi ya wakazi wa Meru wanaunga mkono gavana Kawira Mwangaza wameonyesha ghadhabu yao, ambapo wamewasuta baadhi ya viongozi wa Meru wanaowashtumu kwa kufadhili maandamano hayo. Na nataka kuambia Kenya yote hivi, Meru hakuna shida yoyote. Shida iko Meru, ni viongozi watatu ndio wanafadhi watu wasumbue na kupiga makelele hapa Meru. Tungeomba koti usisikize hao wanachoma barabara, wenye wanachoma tile, ila tungeomba tusikize venye koti itasema. Na haya, ile ingine tungeomba ni Kawira asikizwe na kulingana na kasi yake. Mahakama Kuu inatarajiwa kutoa mwelekeo tarehe 17 mwezi ujao kuhusu kesi ya Mwangaza. John Java Kiania, TV47.